tulitazamia kuiona siku hii na muda huu e Bwana. Lakini kwa mapenzi yako mfalme wameshindwa kufika e Bwana. Lakini sisi e Mungu umetupa neema na kibali cha kuiona tena siku hii tukiwa wenye nguvu na afya e Bwana. Ndipo Mungu tunaposogea mbele zako tena jioni hii ya leo e mfalme. Tukilitukuza jina lako na kuliinua. Kwa kuwa ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe e Bwana. Peke yako mfalme umestahili e Bwana. Ndio maana tumesogea mbele zako kukurudishia wewe sifa na utukufu. Maana peke yako ndio unastahili e Bwana. Falme wa amani hatujakamilika sana. Ndipo tunaposogea mbele zako tukiomba rehema na msamaha mbele zako e Bwana. Yamkini mienendo yetu e mfalme haijawa sawa sawa mbele zako mfalme. Tunakuja mbele zako tukiomba neema na kibali chako e Bwana. Ukatuhurumie tena jioni hii ya leo. Utusafishe mili yetu na nafsi zetu e Bwana. Na roho zetu e mfalme zikawe dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kukupendeza wewe e Bwana. Tunasogea mbele zako e mfalme tukisogeza mioyo yetu na mili yetu e Bwana. Mungu ukaturehemu, ukatutakase, ukatuoshe kwa damu yako ya thamani. Roho Mtakatifu tunakualika mahali hapa jioni hii ya leo. Ukapate kutamalaki e Bwana. Ukatuongoze, ukatuelekeze, ukatufundishe na ukaseme na mioyo yetu e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako e Bwana. Zikatamalaki tena katika nyumba hii e mfalme. Na utukufu wako e Bwana ukatufunike. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Tunapokwenda kwanza mfalme wa amani kipindi hichi e Bwana. Tunakualika Mungu kakae katikati yetu. Ukatuhudumie sawasawa na neno lako e Bwana. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa e mfalme anatamani kuhudumiwa na wewe. Roho Mtakatifu upite katika mioyo yetu. Ukaondoe kila pando ambalo Mungu amepanga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Bwana Yesu, sifa zetu tunaziweka mikononi mwako. Wewe ukatuhudumie e Bwana kwa utukufu wa jina lako. Na uwepo wako na nguvu zako e Bwana. Tunatamani tukuone kwa namna nyingine na kwa jinsi nyingine jioni ya leo. Ukatuhudumie, ukaseme na mioyo yetu e Mfalme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Wapo waliokuja ni wagonjwa e Bwana. Wapo waliokuja wana miuzuni mioyoni mwao. Wapo waliokuja e Bwana wanahitaji kufarijiwa na wewe. Wapo waliokuja wanatamani kukuona wewe. Wapo waliokuja e Mungu wanatamani ukaguse maisha yao. Roho Mtakatifu ingie kazini ukapate kutugusa kwa utukufu wa jina lako. Tunatamani tukuone tena kwa upya jioni ya leo ukihudumia maisha yetu na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Mungu kausike na maisha yetu. Ukausike na maisha kila mmoja aliyeingia. Anaingia ndani ya nyumba hii e Bwana. Akakuone wewe, akakutane na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Tunamwalika atakayesimama kwa ajili ya kutusemesha neno la Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu, tunamweka mikononi mwako. Ukamwandae kwa utukufu wa jina lako. Tunatamani tukuone e Bwana. Asante Yesu kwa maana utasema na mioyo yetu. Asante Yesu kwa maana utagusa maisha yetu. Asante Yesu kwa maana tutakuona tena. Tutakuona jioni hii ya leo ukisema na sisi e Bwana. Bwana Yesu, na alimisi mfalme, tunaelekea kumaliza mwaka huu wa 2020. E Mungu, tunatamani tukuone yale ambayo hujagusa na maisha yetu mfalme. Bado kuna nafasi, maana neno lako linasema e Bwana, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko wa kwanza. Nasi tunatamani tukuone e Bwana. Mungu, gusa maisha yetu. Gusa maisha yetu mmoja mmoja e Bwana. Na mwaka huu mfalme tukaumaliza salama kwa utukufu wa jina lako. Utupe neema na kibali cha kuiona 2021 kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu kwa maana utakuwepo katikati yetu. Utatuhudumia kwa utukufu wa jina lako. Nasi tutakuona tukikutukuza na kukushangilia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Katika jina la Yesu. Nasi tunakushangilia, tunakupigia makofi, tukisema asante kwa maana wewe unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Mungu pale popote ulipo e Bwana. Jioni nyingine asifiwe sana. Hebu basi tusimame tumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Alafu nitaomba tena praise team watatuingiza katika sifa na kuabudu kabla hatujaanza somo. Tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Mungu. Mungu wetu na baba yetu, baba Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa na utukufu vyote ni vyako. Wewe uliumba mbingu na nchi. Wewe uliyetuumba na sisi ukatuweka kila mmoja kwa wakati wake na kuweka mipaka ya makazi yetu Bwana. Tena kwa sababu ili tuweze kukutafuta wewe na kukuona hata kama kukupapasa papasa. Lakini wewe ahadi yako ni kwamba huko mbali nasi, huko karibu na kila mmoja wetu e Mungu. Kwa sababu ndani yako wewe Bwana sisi tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu na afya pamoja na maisha yetu. Kwako wewe Bwana ndivyo tunaishi. Sante Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo wewe umeipanga kukutana na watoto wako. Neema hii Bwana tunakutukuza e Bwana, kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Sante Mungu kwa siku hii ambayo umeipanga kwa ajili yetu. Mungu hatukuja kwa kitu chochote kingine hapa isipokuwa kuona uso wako. Wewe mwenyewe uliahidi Bwana, wakutanapo wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, upo hapo katikati yao. Na sisi Bwana tuna sababu kabisa ya kuamini kwamba saa hii Bwana na muda huu uko hapa katikati yako. Na wewe kama unapokuwa katikati yetu Bwana, na Roho wako Mtakatifu yupo, na mwanao yupo pamoja na jeshi lote la mbinguni, kwa sababu wewe ndiwe mfalme utawala mbinguni na duniani. Baba tunaomba uwepo wako ukajidhihirishe mahali petu hapa. Zungumza na kila mmoja wetu ndani ya moyo wake, nafsi yake e Mungu, na roho yake e Bwana. Sawa sana lile neno ambalo umelitangulia kwa ajili yao e Mungu. Mungu wetu na baba yetu, tunakusifu, tunasema asante. Mioyo yetu inaburudika kwa kujua kwamba uko pamoja nasi. Mioyo yetu inaburudika kwa sababu leo Bwana hatutaondoka hapa bure, bali tutaondoka hapa tumebadilika, kwa sababu wewe utasema na kila mmoja wetu. Mungu wetu na baba yetu, zungumza na timu hii ambayo italeta sasa hivi nyimbo za sifa. Kikundi hiki Bwana kinakusifu wewe, kimekuja kusudia kuleta sifa kwa ajili yako, watu wote wakajue kwamba wewe ndiwe Mungu. Tunaomba hata kwa yule atakayesimama Bwana kuseta neno lako e Mungu, mkono wako uwe juu yake. Uweke neno lako katika kinywa chake e Mungu, aseme neno jingine lolote isipokuwa litokalo kwako. Mungu wetu na baba yetu, ndani yetu tuna kiu, ndani yetu tuna hamu Bwana kusikia kutoka kwako. Jaza kiu yetu siku ya leo, hamu yetu Bwana ikajae na neno lako la uzima. Mungu wetu na baba yetu, tunajihudhurisha kwako sasa tukijua kabisa Bwana umetusikia, na kwamba katika kutusikia huku Bwana utajibu sawa sawa na haja za mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Santeni sana, karibu praise team. Yahweh, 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 Yahweh,
Tu poker ou tu
hai ni wewe Bwana wastahili wastahili wewe Bwana wastahili wastahili wewe Bwana kupokea kupokea utukufu Yesu wastahili Nyosha mikono yako juu kabisa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mwadhimishe Mungu aliye hai. Maneno yako yafanyike kuwa dhabihu na sadaka ya kupendeza machoni pa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ikawa asubuhi ikawa jioni ni saa nyingine ambayo e Bwana watoto wako Mungu na watumishi wako wa kike na wa kiume umetupa tena neema e Bwana ukatuleta nyumbani mwako mahali hapa Baba katika roho yako mtakatifu e Bwana aliye Aba manake Baba yeye ambaye e Mungu wa mbinguni ametubeba katika madhaifu yetu e Bwana katika changamoto mbalimbali katika milima mbalimbali na mabonde Baba neema ya kwako e mfalme wa amani Mungu wa rema ikutuacha e Bwana Baba tukafanyika kuwa mawindo ya adui asante Yesu kwa ajili ya wanawake na wanaume asante kwa ajili ya watumishi wako e Bwana Sante kwa ajili ya watoto wako. Sante kwa ajili ya maisha yetu Yehova. Sante kwa ajili ya mipango mizuri e Mungu wa rema. Baba ulionayo kwa ajili ya maisha yetu. E Mungu bila kujalisha ya kwamba. Tumepita e Bwana kwenye milima, kwenye mabonde. Baba tumepita kwenye vilio. Baba tumepita kwenye uvuli wa bonde la mauti. Lakini katika mambo yote e Bwana. Baba tunakuadhimisha, tunasema asante Yesu. Asante e Bwana kwa sababu. Watoto wako Mungu. Mungu amepitia katika majaribu mbalimbali, katika mateso mbalimbali. Wengine e Bwana wamekosa fedha, wengine e Bwana ni magonjwa, wengine wamekataliwa e Bwana, wengine wamezulumiwa e Bwana, wengine e Mungu wa rehema hawana kazi e mfalme wa amani. Lakini Baba katika jina la Yesu imeandikwa ya kwamba shukurini kwa kila jambo. Asante e Bwana kwa sababu jioni ya leo Baba tumeleta mioyo yetu mbele ya madhabahu yako e Bwana katika mikono yako Yehova Baba tunaomba toba pale ambako Yesu tumenungunika pale ambako tumepita kwenye majaribu tumepita kwenye changamoto Baba tukanungunika Baba tukalalamika tunaomba toba kwako e Bwana tunaomba toba kwako e Bwana Baba tunaomba toba tunaomba rehema Baba tunaomba toba tunaomba rehema Baba tunaomba toba tunaomba rehema kwa ajili ya sisi tulio mahali hapa na wenzetu walioko njiani e Bwana naomba toba kwako naomba toba Baba uliposema ya kwamba tutafute uso wako Yehova Baba mioyo yetu imekuambia ya kwamba Bwana uso wako tutautafuta e Bwana na ndio maana jioni ya leo tumekuja nyumbani mwako mahali hapa maana Baba tunajua ya kwamba kuna kitu chema kwa ajili ya maisha yetu kuna kitu chema kwa ajili ya watoto tuna kitu chema kwa ajili ya afya zetu kuna kitu chema nyumbani mwako Baba jioni ya leo kwa ajili ya wana wako e Bwana kwa ajili ya watumishi wako kwa ajili ya familia hizi kwa ajili ya wajoli hawa kwa ajili ya wanaume hawa kwa ajili ya wanawake hawa Baba sema neno moja tu e Bwana watoto wako wakavuke Baba sema neno moja e Bwana wakapokee neema Baba na faraja kutoka kwako Baba sema neno moja tu e Bwana Baba watoto wako Yehova wakaone utukufu wako wakaone neema yako wakaone fadhili zako wakaone baraka zako wakaone neema ya kwako waliochoka e Bwana Baba wainue tena yale magoti yaliyolegea zile imani ambazo e Bwana Baba zimelegea Baba zimechoka kawainue tena watoto wako kawategemeze tena Orabokoria mashanda ramasaya
Rapoko satanda, rapakoria mashanda, raporia masikindiria mando. Baba, katika mambo yote tumekufanya wewe Mungu kuwa ni kimbilio na nguvu na msaada, e Bwana, ambao utaonekana tele katika nyakati na majira ambayo watoto wako wanapitia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nalibariki neno lako e Bwana, nalibariki neno lako jioni ya leo, nabariki neno lako e Bwana. Baba, katika neno lako ukabariki maisha ya watu wengi, ukabariki maisha Yesu, ukabariki uzao mteule, ukabariki taifa takatifu, ukabariki wana wako kwa neno lako e Bwana. Baba, kalitume ikapate kuwatoa na kututoa Baba katika mangamizo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, kwa sababu hakuna hata mmoja atakayepotea e Bwana, hakuna hata unywele mmoja ambao utapotea. Baba, ubarikiwe Yehova, ubarikiwe mwaminifu. Rapokoria mashanda, ndiye Bwana, ndiye Bwana, ndiye Bwana, ndiye Bwana. Pigia Yesu makofi ya kutosha kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi na vigelegele vya kutosha. Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu waimbaji. Na Yesu azidi kuitunza huduma yenu. Naomba tukae. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Apewe sifa Yesu. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu alinipa neema ya kuwepo tena mahali hapa siku ya leo. Pili nimshukuru Baba na uongozi wote kwa ujumla mahali hapa, ambao wameona ni vema tuje tushirikiane pamoja kwa mara nyingine jioni ya leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo Alhamisi mbili zilizopita, nafikiri nilikuwa hapa na kuna pointi moja ambayo tulizungumza, na ningetamani kuendelea hapo kwa wale ambao waliokuwepo. Ni somo refu ambalo hatuwezi tukalimaliza, lakini Mungu anapotupa neema tutakuwa tunagusa hatua kwa hatua, ili lengo tupate kile ambacho moyo wa Mungu umekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Apewe sifa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Na tulikuwa na somo linasema ya kwamba ombea mpango mkakati wa Mungu. Ombea mpango mkakati wa Mungu anaoutumia au atakaoutumia kutimiza ahadi zake juu ya maisha yako. Ombea mpango mkakati wa Mungu anaoutumia au atakaoutumia kutimiza ahadi yake au ahadi zake juu ya maisha yako. Jambo la kwanza ambalo nitamani tuelewe ni kwamba tunapozungumzia habari ya kuombea mpango mkakati, kuna tofauti ya malengo na kuna tofauti ya malengo na ahadi za Mungu. Sasa ahadi za Mungu, tunaposema ombea mpango mkakati, mpango mkakati sio malengo. Mpango mkakati ni zile njia ambazo Mungu atazitumia ili aweze kufanikisha zile ahadi zake juu ya maisha yako. Sasa tunapozungumza ahadi, maana yake ni nini? Ahadi ni malengo ya Mungu juu ya maisha yako yaliyofunuliwa. Ahadi za Mungu kwa Kiswahili chepesi tungesema ni malengo ya Mungu alionayo juu ya maisha yako. Ni malengo ya Mungu alionayo juu ya maisha yako. Ndo tafsiri rahisi
ya kusema ahadi. Unaweza ukawa na tafsiri nyingi sana, lakini kwa tafsiri ya ahadi maana yake ni malengo ya Mungu ambayo Mungu ameyafunua juu ya maisha yako kwa kukutamkia. Anapokutamkia, kinachoongezeka kinachukua ni mapatano au ni makubaliano ya hizo ahadi, kwamba ukifanya moja mbili tatu na mimi Mungu nitakufanyia moja mbili tatu. Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika jamaa zako kwenye nyumba ya baba yako, anamwambia uende paka pale ambako nitakapokuambia. Bii yake anamwambia, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa, anasema nitakuinua, nitakubariki. Yale ni malengo ya Mungu aliyoyafunua kwa Ibrahim juu ya maisha yake, vile ambavyo Mungu amekusudia kufanya kule baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapofunua malengo yake, anapokupa ahadi, kwa tafsiri rahisi, zile ahadi ni malengo ya Mungu. Uyajue mawazo ya Mungu, ujue mipango ya Mungu alionayo kwa ajili ya maisha yako. Sasa ili mipango ya Mungu au ili malengo ya Mungu yaweze kufanikiwa, ziko njia ambazo Mungu ni lazima azitumie. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, tuanzie hapo, tuendelee mbele kidogo. Anasema hivi kitabu cha Kutoka ile sura ya 13. Kutoka sura ya 13. Kutoka sura ya 13 ule mstari wa 17. Anasema hivi, Kutoka 13 mstari wa 17. Anasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu akuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema, wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha zao. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari ya malengo, ambayo tafsiri ya Mungu, Kiswahili cha Mungu tunazungumza ni ahadi za Mungu. Malengo maana yake ni picha ya mwisho ya kitu au ya jambo ulionayo ndani ya moyo wako au alionayo Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mungu wakati anaongea na Musa, alipomtokea Musa, maandiko yanasema Mungu alimwambia Musa, alimpa malengo ya kwamba utakapowatoa wana wa Israeli kutoka Misri utawapeleka Kanani. Mungu alipomtokea Yusufu akampa zile ndoto. Ndoto maana yake ni picha ya mwisho ya kitu. Mungu alimuonyesha Yusufu akiwa anasujudiwa, anainamiwa, alimuonyesha, alimpa picha ya mwisho ya maisha yake, vile Mungu alivyokusudia kuyafanya maisha yake ya baadaye yaweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuonyesha mwisho. Malengo ni picha ya mwisho ya kitu, aidha iliyoko ndani ya moyo wako au iliyoko ndani ya moyo wa Mungu. Asa Mungu anapoachilia ahadi, manake ile ahadi inakuja kwako kama neno, na ilo neno linakupa kujua mtazamo wa Mungu, vile ambavyo Mungu anataka maisha yako yawe. Ibrahimu alijua vile maisha yake ya baadaye Mungu alivyokusudia yawe kabla hajatoka katika Uru wa Wakaldayo. Ibrahimu alijua vile maisha yake Mungu anavyotaka yawe, alijua kabisa. Asa shetani hana shida na watu wenye malengo, hana shida na watu wenye ahadi, hana shida. Ahadi yoyote ambayo Mungu anakupa, shetani hawezi kuiondoa kwenye maisha yako. Ahadi yoyote, kumbuka, ahadi yoyote, ahadi manake ni kiapo cha Mungu, ni nadhiri ya Mungu analoiachilia, ni neno la Mungu ambalo ndani yake limebeba maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo Mungu anapoliachilia kwenye maisha yako, akakuonyesha vile ambavyo amekusudia maisha yako ya baadaye yawe,
shetani awezi kuliondoa ilo neno la ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Lakini shetani atakachokifanya ni kitu kimoja. Cha kwanza anajua, na hapa alijua ya kwamba Mungu amekusudia kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani. Na shetani akajua ya kwamba ili moja niweze kuwachelewesha hao watu wasifike Misri, cha pili nifike mahali aidha nifanikiwe kuwazuia wasifike Kanani kama vile Mungu wao alivyokusudia, ni lazima niandae mpango mkakati wa vizuizi mbalimbali ambavyo nitakavyovileta kwenye njia watakayokuwa naitumia kuelekea kwenye kilele cha Mungu aliyokusudia wafike. Jamani, Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema shetani, hata kama ni shetani, alifanikiwa kuwazuia karibia kizazi chote kile ambacho kilitoka Misri au kuingia Kanani, isipokuwa ni Kalebu na Yoshua ambao walikuwa na mioyo ya kumcha Mungu. Wengine wote walifia njiani. Mungu akajisazia, akajinulia kizazi ambacho kilifika mahali walizaliwa njiani, wale watoto Mungu ndo akawapeleka wakaenda kule ambako Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani tunazungumza namna hiyo ni ili uweze kuelewa ya kwamba njia ni ya muhimu kupita kawaida. Usirizike na ahadi ya Mungu. Hebu tuangalie mstari mwingine alafu tuende kwenye mistari ambayo tukisoma siku ile. Mstari wa kitabu cha Mwanzo sura ya tatu. Mwanzo sura ya tatu ule mstari wa 22. Na nina hakika Mungu atatusaidia. Anasema hivi, 3:22. Kitabu cha Mwanzo. Anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huku kuilinda njia. Hebu sema njia. Sema tena njia. Anasema kuilinda njia ya mti wa uzima. Huyu mwanadamu tayari alishajua ya kwamba nimeshakosea. Alishajua. Na Mungu akajua moja kwa moja kwamba Adamu ameshajua. Sasa Mungu anajiami ya kwamba huyu mwanadamu tayari ameshakuwa miongoni mwetu wenye ufahamu wa kujua mema na mabaya. Na akajua kabisa ya kwamba kuna mti wa uzima ambao Adamu akifanikiwa kula matunda yake ataishi milele. Mungu akajua. Na Mungu akajua ya kwamba pale ambako mti wa uzima ulipo, mti wa uzima upo, ili uweze kufikia kwenye ule mti, pale mahali upo kuna njia ambayo ni lazima upite ili uweze kufika. Na Mungu akajua ya kwamba sitakiwi kwenda kuweka makerubi, kumweka huyu malaika ambaye ana upanga wa moto aende kwenye ule mti. Akajua ya kwamba nikizuia huyu malaika akae ailinde njia ya mti wa uzima na mema. Na malaika akakaa kwenye ile njia. Kwa nini alikaa kwenye ile njia? Kitu cha kwanza, Adamu alimuona yule malaika ambaye ni kerubi, alimuona kama kizuizi ambacho kimewekwa kinachomzuia asifike pale ambako ni targeti ya pointi yake kwenye ule mti wa uzima. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo njia, kizuizi kiliwekwa njiani. Kwa nini kiliwekwa njiani? Ili kimzuie. Fungua kitabu cha Ezra sura ya 8. Ezra sura ya 8, tuangalie hapo. Sura ya 8, kitabu cha Ezra. Tunapozungumza kwa habari ya kuziombea njia ambazo Mungu amekusudia.
kuzitumia kufikisha kwenye kile kilele cha maisha yako ya kiuchumi au ya kiroho alichokusudia, njia alizokusudia Mungu kukufikisha hapo. Anasema hivi Ezra sura ya 8 ule mstari wa 21, anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Hebu sema njia. Anasema njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, moja, na kwa ajili ya watoto wetu, jambo la pili. Hayo ni malengo wanaweka. Anasema na kwa mali yetu yote, kwa mali yetu yote. Manake wao walifika mahali wakajua ya kwamba wana changamoto ambazo zinawakabili kwenye maeneo makuu matatu. Changamoto ya kwanza inawakabili kwa habari ya nafsi zao wao wenyewe kuangamizwa. Changamoto ya pili inawakabili kwa ajili ya maangamizo ya watoto wao. Changamoto ya tatu inawakabili kwa ajili ya mali zao, maana ni habari ya uchumi wao. Na Ezra akajua ya kwamba tusipomtafuta Mungu kwenye haya maeneo matatu, haijalishi tayari tumeshaanza safari ya kutoka uhamishoni kule Babeli, hapa tayari wameshaanza safari, wako njiani, wamefika njiani hapa. Ezra alikagua watu, alipofika njiani akagundua kwamba katikati yao kuna makuhani ambao hawapo, akapiga kambi pale, makuhani wakaletwa. Jambo la pili, akaweka kambi hapa, akajua kabisa ya kwamba pamoja na kwamba Mungu ameshatutoa kule Babeli, tunaenda zetu Yerusalemu, lakini njiani kuna vikwazo vingi sana. Haijalishi Mungu amekufungulia mlango wa kutoka Misri, haijalishi Mungu amekufungulia mlango wa kutoka kwenye umaskini, haijalishi Mungu amekufungulia mlango wa kutoka kwenye ujinga, haijalishi Mungu amekufungulia mlango wa kutoka kwenye magonjwa, safari yoyote ni safari. Shetani alijua kabisa ya kwamba hao watu wameshafunguliwa mlango na mageti yameshafunguliwa ya kutoka Misri, na wakatoka. Shetani alijua kabisa hao watu wameshafunguliwa mlango wa kutoka Babeli, wameshajua kabisa mlango umefunguliwa na wameruhusiwa waende zao. Lakini Ezra akajua ya kwamba shetani hana shida na watu waliojifungia ndani. Shetani hana shida na watu ambao bado wapo kambini, hana shida nao. Shetani ana shida na watu ambao tayari wameshafunguliwa mlango wa umaskini kwenye maisha ya kwamba sasa huu mlango wa umaskini, mmekaa kwenye hiki chumba kwa muda mrefu, kwenye hii familia mmekaa kwenye huu uchumi mgumu kwa muda mrefu, sasa tokeni. Ile tu mnaanza kutoka hatua ya kwanza, shetani ndo anaanza kuandama. Kwa nini? Anaanza kuandama kuleta kila aina ya vizuizi, kwa sababu aliyewafungua, jambo la kwanza, na nguvu mpaka kawafungua. Sasa shetani kwa nini analeta vizuizi njiani, vikwazo njiani? Ni ili jambo la kwanza usifike kule ambako ni kilele cha Mungu alipopakusudia, kwenye zile ahadi ambazo kama ni baraka za uchumi usifikie, kama ni viwango vyako vya kiroho usifikie. Shetani analeta kila aina, au saa nyingine ukifikia umechoka hoi, yani ufike umechoka choka kabisa, anatafuta kitu cha namna hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hawa watu, Ezra ameshajua kabisa ya kwamba pamoja na kwamba tumeshazuiwa, tumesharuhusiwa kwamba tutoke, kuna vita vikali njiani ambavyo pasipo msaada wa Mungu huyo aliyetutoa, maombi ya kutoka ni mengine, na maombi ya kuombea njia zako ili zipate kuachilia mafanikio juu ya maisha yako ni aina nyingine ya maombi. Hauhitaji tu watu wengi sana huwa wanarizika kuomba maombi ya kwanza ya kupata kazi, maombi ya kwanza ya biashara. Hayo ni maombi ya kufunguliwa mlango,
katika njia. Asa mara baada ya hapo vita ndo vinaanza. Shetani wakati upo Segerea ya kiuchumi, shetani ana shida na wewe. Wakati uko Segerea ya ndoa yako, hana shida na wewe. Wakati uko Segerea watoto wako kwa habari ya kiru, kwa habari ya uchumi, hana shida na wewe. Lakini pale ambako ameshaona ya kwamba mlango umeshatoka, umeshafunguliwa, sasa tokeni, mkaanza safari ya kwanza, huku nyuma atamsha jeshi. Kwa nini amshe jeshi? Apate kuwafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu kiukweli kabisa, tuzungumze kiukweli, kuna kiwango hautaweza kumwabudu Mungu katika uzuri wa ubora wa utukufu wake kama maisha yetu, kama maisha yetu yasipomiliki na kutawala kwa viwango Mungu alivyokusudia. Jamani, Bwana asifiwe. Yani sio kwamba hutaabudu, utaabudu lakini maswali kibao. Sio kwamba hatutaabudu, sio kwamba tutasifu, tutasifu, lakini ndani ya mioyo yetu kwa kweli tumejaa maswali. Jamani, Bwana asifiwe. Tutapeleka mioyo yetu mbele za Mungu, lakini kiukweli imejaa kila aina ya makunyanzi, imejaa kila aina ya changamoto. Wapendwa, watu wanapita mahali pagumu, mpaka saa nyingine Mungu anashindwa kuabudiwa katika roho na kweli. Sio kwa sababu watu hawataki kumwabudu, ni changamoto zimeingilia kati hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu asipopita akaingilia kati, akakupa neema ya kupambana na hiyo vita ya njiani, ambayo lengo lake shetani anachotafuta ni kwamba wewe usifike pale ambako Mungu alipokusudia, usije ukafika pale. Maana ukifika pale ambako Mungu amekusudia, uwe na uhakika utavuta na utapandisha asilimia kubwa sana ya watu wengi. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Mathayo sura ya 4, sura ya 8. Mathayo sura ya 8, tuangalie hapo. Mathayo sura ya 8. Tunapozungumza kwa habari ya kusiombea njia, njia ambazo Mungu atazitumia kufanya nini? Kutimiza malengo yako na kutimiza ahadi zake. Ahadi za Mungu manake ni malengo ya Mungu alionayo kwa ajili ya maisha yako. Ile sura ya 8 kitabu cha Mathayo mstari mmoja wa 28 anasema hivi, anasema, naye alipofika ngambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Hebu sema watu wawili. Anasema watu wawili walikutana naye, wanatoka makaburini, wakalia mno hata mtu asiweze kuipita njia ile. Hata mtu asiweze kuipita njia ile. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu wa kawaida. Hawa ni watu wa kawaida. Ni wanadamu tena wawili. Haya mapepo yamekaa ndani yao. Yameamua kukaa ndani ya miili yao. Yalipoamua kukaa ndani ya miili yao, jambo la kwanza, yalizuia mtu yeyote au watu wasipite kwenye ile njia. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini watu hawakuweza kupita kwenye ile njia? Na kwa nini haya mapepo yalichagua ndani ya hao watu wawili? Pamoja na kwamba yalikuwa na nguvu sana, lakini yenyewe yakawa yanazuia watu. Kama auelewi ishu ya mapepo, unaweza kawaona watu kama watu ndio wanaokuzuia usipite kwenda kwenye viwango aidha vya mafanikio au vya baraka ambazo Mungu amekusudia. Jamani, Bwana asifiwe. Usipojua ya kwamba hayo mapepo yalikuwa yamekaa ndani ya hao watu, malengo yao ni nini? Malengo yao ni kwamba jambo la kwanza, yalikuwa yanazuia watu wasipite kwenye ile njia. Kwa jinsi ya nje walionekana ni watu kama watu wengine, ambao walikuwa na nguvu ambazo hazionekani.
kwa jinsi ya mwili. Lakini katika ulimwengu wa damu na nyama walikuwa na nguvu za ajabu. Lakini zile nguvu walizokuwa nazo za mapepo, kazi yake moja wapo ni kuhakikisha njia ile watu hawapiti. Hebu jitathmini kwenye maisha yako. Umekutana na vikwazo vingapi kwenye maisha yako? Wewe nikwambie, usiposhinda rohoni, mwilini uweze ukashinda. Ulimwengu wa roho ndio ambao unaotawala ulimwengu wa damu na nyama. Mapepo yaliyokuwa ndani ya hao watu wawili yalitawala kile kijiji katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu ulimwengu wa roho yalimiliki, yakatawala na yakawaweza wale watu wa kile kijiji, mwilini pia mapepo yalifunga njia. Kwa hiyo haijalishi ile njia ilikuwa na faida kubwa kiasi gani kwenye maisha ya wale watu, kwa sababu rohoni yale mapepo yameshawaweza, mwilini pia yamefanikiwa kufunga njia. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwilini yamefunga njia. Kwa nini yamefunga njia? Yamefunga njia watu wasipite. Manake ayo mapepo kama kwa staili ya namna hiyo, ayo mapepo yanaweza yakaamua ni aina gani ya njia yaache njia iwe wazi, kulingana hiyo njia kama haina maslahi kwa hayo mapepo. Kama yameshafika mahali yanamiliki kijiji, hebu fikiria. Kwa upande mwingine, yatakuwa yanachagua aina gani ya njia yawaachie watu wapite. Ulimwengu wa roho upo dhahiri kupita maelezo. Usipotawala rohoni, mwilini uwezo katawala, utatawaliwa. Na maisha ya kwangu au maisha yako ni matokeo ya mawazo uliokuwa nayo siku zilizopita. Yaani hivyo ulivyo, aidha umeshindwa au umeshinda. Jamani, Bwana asifiwe. Utaelewa vizuri. Aidha umeshindwa au umeshinda, hivyo ulivyo ni matokeo ya mawazo ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu siku za nyuma zilizopita. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwenye maisha. Kwa maana maandiko yanatuambia kwenye Amosi ya kwamba Mungu atafanya lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii, bila kuwajulisha. Maana yake ni kwamba Mungu akiona kuna jambo baya aidha linakuja kwenye maisha yako, Mungu atasema na wewe, hata kwa ndoto atasema na wewe, hata kwa njia ambayo uielewe Mungu atasema na wewe. Ukifika mahali ukishindwa, rudi kwanza ulimwengu wa roho. Ulianza kushindwa rohoni, na mwilini pakatia tiki ya kwamba umeshindwa. Rohoni ukivuka, na mwilini umevuka. Jamani, Bwana asifiwe. Mtoto wetu mmoja, mtoto wa shemeji yangu, alifaulu form 4 vizuri, akapata division 2. Zuri kabisa alipata. Lakini miaka miwili iliyopita, miaka mbili iliyopita, alipopata ile division 2, ghafla kumbe kuna ndoto ambazo alikuwa anaziota wala alikuwa asemi. Alikuwa anaota amepoteza kiatu kimoja. Anaota anaendesha baskeli. Hebu sema baskeli. Yaani zilikuwa ndoto zake, anaota anaendesha baskeli, anaota anapoteza kiatu kimoja cha mguu. Akaota hizo ndoto. Alipomaliza form 4 miaka mbili iliyopita, ghafla akajisikia kutokutaka tena shule. Akasema siendi tena shule. Tukamlazimisha wapi? Tukapambana huku, tunaomba huku, tunamlazimisha, akakataa shule. Anatueleza mipango ambayo, anakuambia mimi na mipango na maono ya mambo makubwa. Akikueleza hayo maono, unaona ni maono yaliyokufa. Anaeleza, pambana naye. Kwenye maombi tukapambana, kwenye maombi wiki hii akaota ndoto, nafikiri ni wiki ya jana, akaota ndoto, yaani mimi namfundisha kuendesha gari.
mimi namfundisha kuendesha gari. Alafu alipota hiyo ndoto ghafla akajisikia kufunguka. Akajisikia moyo wa kupenda shule isivyokuwa kawaida. Sasa juzi ndo anakuja akaja nyumbani anamwambia mke wangu, anamwambia mama, kuna ndoto nilikuwa sijasema. Akasema ndoto alizokuwa naziota kabla alipokuwa anaelekea kumaliza form 4. Alikuwa anaelekea anaota ndoto anapoteza kiatu, na kweli vilikuwa vinapotea. Anaota ndoto anaendesha basikeli. Tulivyo pamoja kwenye maombi, sasa juzi anasema nimeota ndoto baba mdogo ananifundisha kuendesha gari. Na huku ndani ya moyo wangu mama nasikia hamu, nasikia kiu ya kurudi shuleni isiyokuwa ya kawaida. Sasa alivyozungumza namna hiyo hizo ndoto, moyo nikamwambia mke wangu, kwa nini hakutuambia muda wote hizo ndoto alizokuwa naziota za kuendesha basikeli, za kupoteza kiatu, si ndio utayari ambao utayari alipoteza utayari wa kusoma miaka miwili, amepoteza utayari wa kusoma, atake kusikia kwa habari ya shule miaka mbili. Baada ya maombi ya muda mrefu ndo anakuja kutueleza ndoto alizokuwa naziota. Kupoteza kiatu nini? Ni kupoteza utayari wa jambo fulani ambalo ulikuwa unaliendea. Kuendesha baskeli, nini maana yake? Baskeli ni maisha. Ni chombo cha usafiri. Kama ni chombo cha kusafiria, baskeli ni chombo cha kusafiria. Okay, tutafsiri kwa lugha rahisi. Jamani, wangapi walishaendesha baskeli? Hakuna kazi ngumu kama kuendesha baskeli. Sasa fikiria baskeli imekubeba, lakini kiukweli sangini unaweza ukasema wewe ndio umeibeba. Maana usiponyonga haiwezi kaenda. Kwa hiyo ili iende lazima unyonge. Sasa na unatumia nguvu. Na mahali pengine kilima kidogo inabidi wewe ndio ushuke uikokote. Sasa fikiria maisha ya baskeli. Ndio inakuja kuwa halisi kwenye maisha yako. Utasota sana kwenye maisha. Utapita kwenye mazingira magumu. Yaani itafika mahali maisha yako ni kama vile unayasukuma sana lakini hayaendi. Unatumia nguvu kubwa sana kupiga hatua moja ya kimaisha ili upige, unajikuta umesukuma sana maisha. Jamani apewe sifa Yesu. Bwana asifiwe. Wewe fikiria ndoto ambazo aliziota. Mwingine akaota ndoto serious kabisa. Akasema mtumishi, nilikuwa napita njiani akatokea mnyama mkali. Ghafla akataka kumvamia. Alipotaka kumvamia akarudi alikotoka. Yaani ni kama vile alikuwa anatoka nyumbani anaenda safari. Ghafla huyo mnyama alipotaka kumshambulia akajikuta anarudi alikotoka. Anashtuka kwenye ndoto, anarudi. Yupo kwenye safari. Kurudi kwa spidi anakimbia kule alikotoka. Fuatilia maisha. Unajaribu kupiga hatua lakini kuna roho ya shetani kama roho ya pepo iliyokuwa imekaa ndani ya Hawa watu wawili. Inaweza katokea barabarani katika ulimwengu wa roho ikaingia ndani ya mnyama yeyote yule. Ndani ya mnyama anaweza kaingia ndani ya nyoka, ukashangaa nyoka ametokea barabarani. Ishu sio nyoka. Ile roho ambayo ipo imeamua kuvaa tu ile body ule mwili wa nyoka imejitokeza pale ikageuka kuwa kikwazo, kizuizi cha kukuzuia kwenda mahali ambako litakiwa kwenda. Mwingine anaweza kawa anatokewa ghafla, umeota ndoto. Kwa mfano unatoka mahali umevaa vizuri, ukashangaa ghafla vizuizi njiani kabisa, watu wanakuzuia pako unatoka kwenye ndoto haujavuka kwenye hivyo vizuizi. Asa saa nyingine wanaweza wakatokea watu ambao ni sura za watu unaowafahamu kabisa. Jamani Bwana asifiwe. Kuziombea njia za Mungu zimejaa kila aina ya vikwazo, zimejaa kila aina ya vizuizi. Yesu anasema jamani tunapana kwenda Yerusalemu, njia ndio hii. Lakini njia imesonga, njia imejaa kila aina ya dhiki, njia na vikwazo vingi.
Balaki alivyojua ya kwamba wana wa Israeli wametoka Misri na wanapita tu kwenye hii njia waende zao Kanani. Balaki alifika mahali akaenda akakodisha mpaka na mganga wa kienyeji Balaam, akamkodisha aje tu amlanie. Amlanie nini? Aweke vizuizi njiani wana wa Israeli wasifike kule ambako Mungu amekusudia wafike. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kwenye haya maisha mpendwa, unaweza ukaishia kuwalaumu watu. Kuwalaumu kabisa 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 kabisa. Kuwalaumu watu. Kuwalaumu watu. Kuwalaumu watu. Kwamba yani nimelala kwenye ndoto, nimeota mama fulani amekuja. Mama fulani ananichawia. Mama fulani ananiwangia. Tena ni mtu naye mjua kabisa. Imekuwaje yule? Kwani nikwambie, shetani hata tumia sura ya mtu wa mbali. Kwa nini? Kwa sababu yeye anataka afanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Cha kwanza akustopishe usiendelee na safari yako ya mafanikio. Cha pili anataka awagombanishe. Jamani, Bwana asifiwe. Awagombanishe. Manake ugombani na yule mtu, useme yani Mungu amenionyesha kabisa, yani umekuja kwenye ndoto nikakuona. Ngoja nikuambie, pepo anaweza akaingia na akavaa chochote cha kiroho, kinaweza kikavaa chochote cha kimwili na kikafanya vitu vya ajabu kabisa. Lengo ni kwamba akuzuie. Wewe fikiria miaka miwili mtoto ajenda shule, juzi alivyofunguliwa ameenda mpaka TCU, anaenda kutafuta chuo. Ye mwenyewe anambia, baba mdogo, nimeota unanifundisha kuendesha gari na tukawa tunalumbana mimi na wewe kwenye gari, unanipa maelekezo. Mimi nilikuwa sitaki kufuata maelekezo, nikamwambia mtoto, shika adabu kuanzia leo, usikilize ninachokuambia. Usiposikiliza, kiwango cha maisha hicho unachokiona mbele yako hautafikia. Jamani, Bwana asifiwe. Na Mungu amemvusha kwa jina la Yesu. Ile hari ya kurudi shuleni tayari ule moyo umekuja, lakini ni ndoto alizokuwa anaziota kwamba kuna vizuizi mbele yako ashughuliki navyo, anaona ni vya kawaida. Hawa jamaa, angalia hawa jamaa, makosa mengine walioyafanya, Yesu alipopambana akayatoa yale mapepo ndani yao wakafunguliwa. Angalia makosa walioyafanya, walimuondoa Yesu kwenye mipaka ya kijiji chao. Wakati hapo hapo kama mapepo yametoka ndani ya watu wawili ambao walikuwa natumika kuzuia njia, sasa mapepo yamehamia baharini, mahali ambako wavuvi wanatakiwa wavue samaki wapatikane. Angalia kikwazo kingine cha kiuchumi ambako kimeelekezwa, eneo ni hilo hilo. Jamani, Bwana asifiwe. Eneo ni hilo hilo. Hayo mapepo hayatoki hapo. Yanasema hamna shida. Umetukemea ndani ya fulani na tumetoka, lakini hatutaondoka. Yana kazi gani? Yana mission. Yamebaki kwenye ardhi, yamebaki kwenye eneo. Ndio maana mpendwa, Mungu aweze kukupa ahadi zake ukazitekeleza kwa njia zako. Haiwezekani. Mungu akikupa ahadi zake lazima awe ameandaa na njia, mpango mkakati, zile njia atakazozitumia kutimiza hizo ahadi. Mpendwa, kuinuliwa sio muujiza. Mwambie mwenzako, sio muujiza. Mafanikio, kushika hela kwa mtu wa Mungu, tena hela nyingi, sio muujiza. Yaani hautaamka asubuhi ukapata mabilioni ya pesa. Ni maisha ya hatua, ngazi moja baada ya nyingine. Ni hatua moja, step moja by nyingine, hatua kwa hatua. Kwenye maisha ya mtu wa Mungu hakuna lifti kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima Mungu akupeleke hatua kwa hatua, na shetani anajua akikuzuia rohoni, akifanikiwa kukuzuia rohoni akakurudisha kule ulikotoka kupitia aidha sura ya mnyama fulani au watu fulani ambao wanaotisha, uwe na uhakika kiwango chako cha maisha kinarudi kule kule kilipokuwa, kule kule ulipokuwa. Ndio maana tuna changamoto ya watu wengi kiukwe
usikie ukweli. Mahali aidha umekwama au mahali ambako unapitia. Sio muujiza kuwa kwenye hayo mazingira. Iwe unajua au ujui. Unajua au ujui. Kwa mfano, labda tuzungumze kwa mfano ili uweze kuelewa kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Tuangalie mfano rahisi kabisa kwamba maisha mafanikio ya mtu wa Mungu sio muujiza. Ni kanuni. Na kanuni ni njia. Mwalimu mzuri wa hesabu hasaishi jibu peke yake ambalo mwanafunzi ameandika pale. Anasaisha na njia ambayo mwanafunzi ameitumia kupata hilo jibu. Jamani, Bwana asifiwe. Anasaisha njia. Ukikosea kwenye njia, hata kama jibu umepatia, mwalimu mzuri asaishi hilo jibu. Atakuwekea alama ya ulizo kwamba hili jibu umelipata pataje? Mbona jibu umepatia lakini huku njia haujapatia? Lazima akuwekee pale. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Tuangalie mfano ili uweze kuelewa ya kwamba maisha ya watu wa Mungu. Anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana. Hebu galia hiyo pointi. Anasema, nami nikalia sana. Kwa nini alilia? Kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Angalia huu mfano. Huyu Yohana amebahatika kuona malaika. Hebu sema malaika. Yaani ameona malaika, amemuona na Mungu. Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi cha kwake. Kwa hiyo Yohana aliona malaika, Yohana amemuona na Mungu. Jamani, mtu aliyemuona Mungu amemuona na malaika. Hivi kweli jamani, utategemea huyo mtu atoe machozi kweli? Unategemea? Yaani ni muone Mungu na muona na malaika, nalia naanzia wapi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye mwenye majibu ya kila kitu. Sino jamani? Sino tunavyoamini? Umemuona malaika macho kwa macho, sio unahisi uwepo wake kwenye ibada. Unamuona kwa macho. Unamuona Mungu pale kuna kiti chake, unaona mpaka na kile kani, kama vile mimi nilivyoshika kitambaa, unamuona na Mungu ameshika kitabu chake kwenye mkono wake. Huyu ni Yohana. Yohana alilia sana. Nini kilichomliza? Alijua ya kwamba mafanikio ya maisha yake hatafanikiwa kwa sababu amemuona Mungu. Hatafanikiwa kwa sababu amemuona malaika. Kwa nini? Alijua mafanikio yangu yamefungwa kwenye kanuni. Mafanikio yangu yamefungwa kwenye kanuni, na hizo kanuni ziko ndani ya kile kitabu. Na kama hayo mafanikio yako ndani ya kile kitabu, haijalishi nimemuona Mungu au nimeona malaika, haijalishi. Hata kama malaika atakuja kunitia moyo, bado haitoshi. Kufanikiwa kwangu mimi ni kanuni. Alipolia sana, akatokea malaika akamwambia Yohana usilie. Kwa nini? Akasema, najua unacholia ni kwa sababu hajaonekana mtu wa kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake. Akapewa taarifa ya kwamba yuko mwana kondoo aliyeshinda. Yeye kwa damu yake amestahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake. Alipopewa hizo taarifa ya kwamba kitabu kitafunguliwa, kuna mtu kukifungua na muhuri zake kuvunjwa, aliacha kulia. Lakini hakuacha kulia kwa sababu alimuona Mungu au malaika. Aliacha kulia kwa sababu alijua moja kwa moja zile siri za kufanikiwa kwangu zilizositirika ndani ya kitabu, hizo siri sasa
zitakuwa wazi kwa sababu yuko aliyepatikana aliyestahili kunifunulia hizo siri za mafanikio zilizoko ndani ya kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu mahali hapa mkiona malaika mnachanganyikiwa kabisa. Yaani utahadisia mwezi mzima. Mpendwa, Yohana alimuona na Mungu pia, alimuona. Lakini akaishia kulia. Hivi unafikiri ni kila na ile unafikiri hajamuona Mungu? Kwa nini kuambie mpendwa, Mungu atusaidie. Hata Mungu akishuka, yani tunavyozungumza Mungu akishuka, akijifunua katika macho ya damu na nyama, haitoshi kufanikiwa au kufika pale ambako amekusudia. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua aliambiwa, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake, usiache kwenda mkono wako wa kuume au mkono wako wa kushoto. Aliambiwa, anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa maana nyingine ni kwamba anaambiwa mafanikio yako ya kiuchumi, mafanikio ya safari yako ambayo umeipokea kwa Musa baada ya kufa kwake, ili wapeleke wana wa Israeli kufanikiwa na kushinda vita vya njiani, inategemeana sana jinsi ambavyo Torati na sheria ya Torati itakaa kinywani mwako, ndani ya moyo wako. Tofauti na hapo, sahau kufanikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Tofauti na hapo, sahau kufanikiwa. Atufanikiwe kwa sababu tumeomba sana. Jamani, Bwana asifiwe. Mpendwa, ngoja nikuambie, kuomba sana bila neno hakusaidii, ni mbwembwe, hakusaidii. Utachanganyikiwa tu bure. Utamtaka Mungu ubaya. Ilifika mahali kina Nehemia walitumia robo ya siku. Robo ya siku manake ni masaa sita. Jamani, si ndio? Masaa sita ni robo ya siku. Masaa sita wakasoma Torati. Robo nyingine ya siku wakaungama dhambi zao. Robo nyingine ya siku wakamwadhimisha Mungu. Robo ya siku walisoma Torati, walijifunza Torati. Robo ya siku, masaa sita wanakuwa wakijifunza. Ona, nataka tu kitambaa kikirushwa hewani, haya, pokea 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 pokea. Kesho unapigiwa simu na mzungu. Utapigiwa simu ya tapeli. Atakwambia kuna muamala nimekosea. Muamala wenyewe unakuja, umeingia kwenye simu yako na namba ya mtu, lakini ni message ya hela imeeditiwa ikatumwa kwako. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa habari ya njia, shetani anapanga kila aina ya vizuizi. Mpendwa, ngoja nikuambie, kila mtu mahali hapa, kuna tunapozungumza mahali hapa, kuna mwingine yuko A, kuna mwingine yuko B kiuchumi, kuna mwingine yuko G kiuchumi, kuna mwingine yuko K, kuna mwingine yuko M, lakini kila mmoja mahali hapa anatakiwa afike kwenye zedi yake kiuchumi kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Kila mtu mahali hapa kuna zedi yako unatakiwa uifike. Kwa hiyo tunapozungumza mahali hapa, utusitasi, yani usimwangalie mwenzako, jitathmini ya kwamba uko wapi wewe. Ni nini kilichokufanya uwepo hapo? Je, umekwama au safari bado inaendelea? Na kama umekwama, umezunguka kwenye hicho kiwango kwa miaka nenda rudi, kilichokuzungusha hapo ni nini? Fuatilia maisha yako, tathmini ya maisha yako binafsi. Usitathmini maisha yako kisiasa. Jamani, Bwana asifiwe. Mpendwa, hata kama sisi ni Watanzania, hata kama pamoja na kwamba tuna vyama vyetu vya siasa, lakini madam sisi tuna mioyo ya Mungu, tuna roho ya Mungu ndani ya maisha yetu, usitathmini maisha yako kisiasa kwa jina la Yesu. Usitathmini uchumi wako kwa jinsi ya siasa. Acha Mungu akutathiminishe yeye mwenyewe, akupe sababu zenye mashiko ya kwamba umekwama mahali hapa kwa sababu A, B, C, D, umekwama hapo kwa jina la Yesu. Kwani kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukufanikisha katika nyakati zote kwa jina la Yesu. Haleluya.
Yani habari ya majira, habari ya msimu havimsumbui Mungu. Yani Mungu akiamua atembee na wewe, hajalishi kuna masika, hajalishi ni kuna kivuli, hajalishi. Majira yote ni ya Mungu. Mazingira yote ni ya Mungu. Kwa hiyo hajalishi. Kwa kuto kumjua Mungu, unaweza kuzungumza unachozungumza. Lakini hebu ndani ya moyo wako neno la Bwana lijae. Hebu jifunze kuamini kile Mungu anachosema juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Jifunze kuamini tu kile kitu. Yaani usimwamini mwanadamu. Usimwamini mwanadamu. Nilienda duka moja, ile duka naliamini sana. Yule mtu akanifungia mzigo nilionunua. Kanifungia mzigo. Ile nataka kupokea ule mzigo nimeshalipa. Napiga hatua hivi. Nikasikia ndani yangu, fungua huo mzigo hakikisha. Nikarudi nyuma kaambia, rafiki, hebu fungua mzigo. Akaniambia, wewe ni mteja wetu unanuaga hapa. Yaani kwani una wasiwasi gani? Nikamwambia fungua. Akaniambia, kwani hauniamini? Nikamwambia wa kuaminiwa ni Mungu peke yake. Wewe fungua huo mzigo. Alipofungua, karibia robo nzima ya mzigo umepungua. Robo nzima ya mzigo umepungua. Lakini ile tu nataka kuondoka, ndani naambiwa usiotoe mguu hapo. Rudi hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwani nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo ujifunze kumwamini Mungu. Yaani wapendwa, ni ile nimejifunza kumwamini Mungu kwa jinsi ya kibinadamu. Wale watu kwenye ile duka sinaga mashaka nao. Lakini kwenye ile, kuanzia siku ile, wa kuaminiwa ni Mungu peke yake kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Sijajua mahali ambako umekwama. Umekwamishwa na nini? Nini ambacho kinywa chako kimejaa? Majibu gani ya kukwama kwako? Umetengeneza wachawi wangapi ndani ya kinywa chako? Ya kwamba kwa ajili ya X ndio maana nimekwama. Kwa ajili ya Y ndio maana nimekwama. Mimi ninachotaka ni kwamba wapendwa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengine wanafika mahali wanaaminiki mapepo. Yanapozungumza, unapokemea pepo hivyo unasema, "Huyu ndio maana hivi." Ngoja nikwambie, hata kama pepo linasema, Biblia inatuambia huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Wa kusikiwa ni Yesu peke yake kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani usiamini pepo, usiamini shetani, wala usiamini. Jifunze kumwamini Mungu na neno lake kwa jina la Yesu. Mungu hawezi kujipinga. Mungu ni mkamilifu kupita kawaida kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Kama uelewi kilicho kukwamisha, nena mbele za Mungu kwa toba. Mwambie Mungu, mimi hata sielewi kwa nini nimekwama hapa. Hata sielewi kwamba kwa nini nimekwama hapa. Hata sielewi. Vikwazo vya njiani viko vingi. Vizuizi viko vingi. Beria ziko nyingi. Aina gani ya ndoto umekuwa kiziota? Several time. Mara kwa mara. Aina gani ya ndoto umekuwa kiziota? Na hizo ndoto tayari tunavyozungumza, unayaishi matokeo ya zile ndoto. Unayaishi matokeo ya zile ndoto. Ghafla tunavyozungumza, maisha yako ni kama vile unataabika sana. Unasukuma sana. Kwa ni kuambie, kwenye haya maisha kwa nguvu zetu, hatutayaweza kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Haya maisha hatutayaweza. Na haya maisha hatutayashinda kwa maombi marefu wala mafupi. Haya maisha tutayaweza kwa maarifa ya Mungu. Sema maarifa. Maarifa tu ya Mungu. Watu wangu wanaangamizwa sio kwa sababu hawaombi. Wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa juu ya mahali walipokwama. Maana yake ni kwamba hawajui sababu. Maarifa ni ufahamu, ni uelewa unaokupa kujua kilicho kukwamisha au sababu ya kilicho kukwamisha. Hayo ndio maarifa. Maarifa ni uelewa unaokufunulia na kukupa kujua kilicho kukwamisha. Kilicho kukwamisha. Hayo ndio maarifa. Ndio maana kama una uhakika
wakilicho kukwamisha jambo la kwanza, nenda mbele za Mungu kwa toba. Mwambie Mungu kweli sielewi. Kama kukemea, nimekemea sana. Kama kutoa sadaka, nimetoa sadaka sana. Kama kuvunja, nimevunja sana. Hakuna staili ya maombi ambayo sijafanya, lakini Mungu sijaona kuvuka. Kwa hiyo nikwambie, ukishaenda kwa toba namna hiyo, Mungu ndani kuambia kwamba atafika mahali atakurudisha kwa njia ndoto. Atakuonyesha tu sababu. Atakuonyesha sababu ya kukoma kwako. Atakuonyesha sababu. Nenda mbele za Mungu. Tatizo ni kwamba tunaenda mbele za Mungu kwa sababu tunajua kupangilia sentensi vizuri za maombi. Wewe ni kwambie mpendwa, hata kama umejaa hekima ya kimungu kiasi gani, ukifika mbele ya uso wa Mungu, amini ya kwamba ujui kitu. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Muonyeshe Mungu ya kwamba ujui kitu. Kilicho sababu unatokaje hapo? Mungu akupe sababu. Na kama umefika mahali aidha umeona kuna watu na kuzuia, kuna mazingira ambayo yanakutatanisha kwa namna yoyote, lazima ujifunze kujua utendaji wa damu ya Yesu. Saa nyingine kumwaga damu ya Yesu namna hii hakusaidii. Damu ya Yesu ambatanisha na maelekezo. Maelekezo gani? Ukishaona ya kwamba kuna aina fulani ya mnyama ulimwengu wa roho, au kuna aina fulani ya mtu anakufuatilia, aidha ni majambazi au ni watu au ni chui, mwingine akaona ni simba, mwingine sijui ni nyoka, mwingine sijui ni tembo, mwingine sijui ni wadudu fulani wamekuja kwenye maisha yake, ile ni roho imevaa hiyo sura, peleka damu ya Yesu kwenye kwenye hiyo roho ambayo imevaa sura ya huyo mnyama. Ukiitaja tu kwenye maombi, uwe na uhakika utaona mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Tumelala mpaka hapo wapendwa, tunatamani kuvuka, haujapata kuona. Tunatamani kuvuka. Kipindi fulani nikawa natamani kwenda mahali fulani kuhubiri, kwenda kufundisha. Ghafla usiku nikaona wanawake, timu ya wanawake imejipanga, alafu inanizuia. Nilipoamka asubuhi nilikuwa nimechoka, lakini nilikuwa sijamaliza kuvuka. Kwa hiyo nilipoamka asubuhi nikajua ni roho ya shetani. Zile sura nilizijua, lakini sikutaka kupeleka mashambulizi kwa namna ya watu nao wajua. Jamani, Bwana asifiwe. Niliingia kwenye maombi nikapambana na zile roho zilizovaa ile jinsia na kupitia sura za wale watu. Mpendwa, mara baada ya ile maombi kwa jina la Yesu, nilivuka kwa kishindo kisichoelezeka kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa damu na nyama paka rohoni kwa jina la Yesu. Nikavuka. Kwani kwa sababu nilihitaji hiyo roho, nikahitaji mpaka na mavazi yake, nikahitaji mpaka na mwili na jinsia ambayo imevaa. Nikasema we roho ya pepo umevaa sura ya mwanamke fulani, nikamtaja fulani na fulani, nikasema mmepangana kadhaa, nikawataja na idadi yao mahali pale kwa jina la Yesu. Hiyo roho ilikunja virago ikaniacha kwa jina la Yesu, kama vile ilivyomwacha Yesu, na Yesu akaondoka zake akaelekea zake kufanya kazi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Unapoona mazingira kama hayo, hautashinda tu kwa ufundi wa kukemea. Unahitaji maarifa ya Mungu. Na ukishakuwa maarifa na maarifa ya Mungu, Danieli sura ya 12 33 sijui, anasema wamjuao Mungu wao watatenda makuu. Yaani wamjuao Mungu wao. Yaani ukimjua Mungu huhitaji mbwembwe nyingi. Ukimjua Mungu hauhitaji kelele. Ukimjua Mungu, haijalishi unapita mahali pana namna gani, utamkimbiza mwizi kimya kimya. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua hicho Kiswahili cha vijana, kumkimbiza mwizi kimya kimya. Unajua sasa ukimkimbiza mwizi huko unapiga kelele, anajihami, anakimbia zaidi, anajificha zaidi. Lakini ukimkimbiza kimya kimya, anaweza akafikiri kwamba niliyemuibia ameshaniacha, kwa akaamua kutembea kama vile simu aliyoiba ni ya kwake. Lakini kumbe mwenye simu wewe unamkimbiza kimya kimya, mpaka unamshika mgongoni kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe.
Ukisha mjua Mungu wako kwa jina la Yesu, unaweza kumkimbiza aliyekuzuia kimya kimya na ukampiga mwereka na ukavuka kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Yakobo alipogundua ya kwamba Labani amemdhulumu zaidi ya mara 10, Yakobo hakuitisha kikao cha ukoo hata siku moja. Alimtenda kwa hekima. Na ile hekima ikamgeuza Labani kuwa mjakazi. Ikamgeuza Labani. Hiyo ndo tunaita kumkimbiza mwizi kimya kimya. Huhitaji kelele na mtu. Huhitaji kelele na mtu mpendwa. Mungu anaangalia moyo. Moyo uliojaa maarifa. Mungu anaweza akajibu kwa maombi marefu, anaweza akajibu kwa maombi mafupi. Eli alipogundua nafasi yake kama kuhani, hakuomba maombi marefu ana aende kupata mtoto. Jamani, Bwana asifiwe. Eli alimwombea maombi mawili tu. Alimwambia ana, nenda na Mungu akupe haja ya moyo wake. Aliporudi msimu mwingine, ana alirudi kimeleweka kwa jina la Yesu. Kwani kwa sababu ukishamjua Mungu wako, maneno yako machache yataleta matokeo makubwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Ukishamjua Mungu wako, hata kuongea kwako kutabadilika kwa jina la Yesu. Utakuwa na nidhamu kuongea, maneno yako yatakuwa ni machache kwa sababu yatakuwa na uwezo usiokuwa wa kawaida kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Yatakuwa na uwezo usiokuwa wa kawaida. Mama mmoja, nimalizie na ushuhuda huu. Mama mmoja tumepakana naye jirani shambani kwangu kule mbali kule, akapanda miti kwenye mpaka, miti mirefu, miti ikawa mikubwa sana. Nikawa nachukua panga napunguza ile miti, mama akaja juu. Mama alipokuja juu, kwapo naniharibia, nikaona kwa jinsi alivyo paniki atanipeleka kwa mjumbe mimi mchungaji, na mtaani wanajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikakaa nikafine, ile miti ikawa mikubwa kupita, miti karibia 20, ikawa mikubwa inalalia mpaka kwenye bati la nyumba yangu. Sasa nikaangalia hivi, nikasema sasa imenitengenezea msitu, nifanyeje? Ghafla Mungu akanipa ufunuo, nikasikia lile neno limepiga kelele kwamba unapata shida ya nini? Mbona Yesu alilaani mtini na ukanyauka? Mpendwa, nilienda saa 12, nikasema hivi, nikaiambia ile miti, nyie miti ni watumishi wa Mungu, laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, lakini ikiwa na sababu inampata mtu. Na mimi nyie miti nawapa sababu za kuwalaani hivi leo, kwamba kwa sababu nimekuwa nikiipunguza, aliyewapanda hapa ndo aliyeniuzia ile eneo, amekuwa akipiga kelele. Sasa kuanzia leo ninawakausha kuanzia kwenye shina mpaka kwenye jiani la mwisho, na waondolea uhai. Wapendwa, nilizungumza maneno machache, miti karibia 30 tunavyozungumza imeshakauka mpaka na kuanguka kwa jina la Yesu. Miti karibia 20, zaidi ya 20 imekauka. Pamebaki kweupe. Miti mirefu imeanguka yenyewe. Miti ambayo ilikuwa ni mirefu mpaka ile kwenye spika kule. Mungu aliponikumbusha hivyo, nikaiangalia ile miti, nikasema kumbe sasa hatuhitaji mbwembe maneno mengi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikiambia kidole changu, nikamwambia wewe kidole changu, wewe ni fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa ilinyooshwa kwenye mwamba ikatoa maji, ikalaani wakalaaniwa, ikabariki wakabarikiwa. Ninakulaani enyi miti. Wapendwa, miti kabisa, miti kabisa zaidi ya 20 imekauka tunavyozungumza. Alafu nilipointi kiwanja chake na pembe nne, amezungusha zote miti, nikasema nyie miti, mstari huu wa mti na mstari huu msikauke kote, kaukeni hii mistari ya elo kaukeni. Na ikakauka elo, miti yote ya mstari huu na usare huu ikakauka, ikabakia miti ya upande mmoja kwa jina la Yesu. Na ikakauka yote, na nimeiapiza kila mti utakaopandwa pale
hautaota kwa jina la Yesu. Na imekuwa kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Na kesho kuto na kilipia na kiunganisha kinakuwa cha kwangu kwa jina la Yesu. Kinaeleweka. Jamani Bwana asifiwe. Kwa nini nimezungumza namna hiyo? Nimezungumza namna hiyo ili uone ya kwamba ukishajitambua wewe ni mtu wa namna gani. Uhitaji manume. Mimi sikufunga siku 40 au siku 3 kavu ili nilaani mtu kauke. Miti kabisa. Yaani wapendwa, ile miti ilipokauka hivi, alafu nikawa napita, yani nilibalisha mpaka muondoke, nikasema yani kumbe ile nasoma kwenye Biblia Yesu alikausha mti, kumbe hata mimi kweli. Nikasema sasa hii sio kawaida. Jamani Bwana asifiwe. Leo hii nilaani kweli, ulaani ugonjwa unaokusumbua kwenye mwili wako usikauke, utakauka kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Hebu kama unaamini ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, pigia Yesu makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Simama mpigie Yesu kwa jina la Yesu. Yaani natamani leo hii. Natamani hivi leo. Natamani hivi leo, nisikilize mtu wa Mungu. Natamani hivi leo ukasimame kama nabii wa maisha yako kwa jina la Yesu. Hali yoyote kwenye maisha yako ambayo hauitaki, ukailaani kwa jina la Yesu hivi leo mbele ya uso wa Mungu. Habari ya kufilisika, laani hiyo hali na isipatikane kwako kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sijui ni mazingira gani ambayo hauyataki. Yaani yaambie wewe hali kuanzia leo, kama vile mashariki na magharibi ilivyo haikutani, wewe hali kuanzia leo, wewe magonjwa kuanzia leo, wewe laana kuanzia leo, umaskini kuanzia leo, kukosa kazi kuanzia leo, zile namba za F, sijui watoto wako kufeli kuanzia leo, laani kwa jina la Yesu. Sijui kupoteza, laani hiyo hali kwa jina la Yesu. Roho yoyote aidha ya pepo au ya shetani, laana yoyote. Nakwambia madam tumesimama mbele ya uso wa Mungu, ukilaani hiyo roho haitapatikana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui mwingine anasema mtumishi na roho ya kukataliwa. Ngoja nikwambie, hata kama una roho ya kukataliwa ndani yako, simama kama kuhani hivi leo, ichore mstari roho ya kukataliwa, kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, kuanzia leo ninavyovuka mstari huu, kuanzia leo nimekuacha usipatikane kwenye maisha yangu milele. Amini kile uombacho kimekuwa cha kwako kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Sijui kiwango gani cha uchumi. Unajua katika ulimwengu wa roho, hiyo kiwango chako cha uchumi ulichonacho, kichore mstari. Sema leo hii, ninavuka kiwango cha uchumi. Sitapanga milele. Hata kama umepanga nyumba, sawa, unalipa kodi kwa wakati, lakini katayo maisha kwa jina la Yesu. Hautapanga milele kwa jina la Yesu. Jamani haleluya. Bwana asifiwe. Wani kwambie, Simioni alifika mahali alikuwa ameng'ang'ana na Mungu. Akasema, Mungu kama uishivyo, usiruhusu nione mauti bila kumuona mwokozi wa ulimwengu. Na macho yake alipopewa neema ya kumuona mwokozi wa ulimwengu pale hekaluni, akavuka mstari, akamwambia, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Kuna mahali ambako hatutakiwi kufa mpaka tumefika kwa jina la Yesu. Kuna mahali ambako hatutakiwi mwezi huu uishe wa 12 kabla tujaingia kwa jina la Yesu. Itakuwaje mimi sielewi, lakini ninachojua ni kwamba yote yawezekana kwake aminie kwa jina la Yesu. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unayejua ni kitu gani ambacho unatamani. Inawezekana umekiombea sana. Mpendwa, imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Wala usikate tamaa. Salama. Salama roni roni salama ni salama roni Mungu salama.
salama ni salama rohoni Mungu salama Naomba fanya kitu moja. Beba ile sadaka yako. Ishikilie tu kwenye mkono wako. Najua watoto wa Mungu, utumishi wa Mungu na basha ziko hapa. Naomba na mebasha. Beba sadaka yako. Karibu na utumishi wa Mungu tuendelee. Imba tu wote ambao unasikia moyoni kuimba karibuni. Hebu mwambie Mungu. Washita ni ata jua Rehobothi ya kwamba Bwana amenifanyia nafasi. Baada ya mapambano mengi sana, pale ambako Isaka alifika mahali akavifukua vile visima vya baba yake, maandiko yanasema alichimba kisima cha kwanza wakakigombania, akachimba cha pili wakakigombania, alipochimba cha tatu maandiko yanasema hawakukigombania, na ghafla akakita jina lake Rehobothi. Rehobothi akisema ya kwamba Bwana amenifanyia nafasi. Hebu mwambie Mungu, hiyo sadaka yako, hiyo sadaka yako ikakufanyia Rehobothi kwenye yale mazingira ambayo unayopitia. Mimi sijajua kwenye maisha yako ni vita vya aina gani, changamoto nzito kiasi gani. Inawezekana kuna mahali ambako umezunguka. Inawezekana ni kwenye biashara au kwenye madeni, umekopa sana. Pendo, usikate tamaa. Umelia sana kwa habari ya uchumi, usikate tamaa. Wewe ni mwenye haki, inawezekana umeanguka mara ya kwanza,
umeanguka mara ya pili, mtaji wa kwa biashara umeanguka, ukakopo kainuka tena, ukaanguka tena, muambie Bwana aliyemwachilia neema, aliyeachilia ile neema kwa Isaka akapata kile kisima cha tatu, muambie Bwana kwa sadaka hii ukanifanyia Rehobothi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa sadaka hii ee Bwana ukawafanyia watoto wangu Rehobothi kwenye masomo yao, Mungu kwa sadaka hii akakufanyia Rehobothi kwenye biashara, kwenye ndoa yako akakufanyia Rehobothi. Rehobothi maana yake Bwana amenifanyia nafasi, na maana yake Bwana akufanyia nafasi utazidi katika nchi, ili 2021 uende ukazidi, ukachanuke kwenye biashara, ukachanuke ofisini, ukachanuke kazini kwako, ukachanuke kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, ukachanuke kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako mmoja hapo kifuani, hiyo sadaka yako nyosha juu, alafu nitakuongoza haya maombi. Mara baada ya kuongoza nitakuachia. Hebu nenda mbele za Mungu, mimina moyo wako kwa Bwana, muambie Mungu wa Rehobothi naomba nikakuone, Mungu wa Rehobothi naomba nikakuone. Yani utalia mbele za Mungu, utamweleza Mungu, na ninahakika kwa damu ya Yesu na kwa sadaka hii, ninahakika 2022 hautamaliza kwa machozi kwa jina la Yesu, na wala hautaingia mwaka mpya kwa jina la Yesu kwa machozi. Tumaini la Bwana, furaha ya Bwana itakuwa nguvu yako. Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, asante ee Bwana Mungu uliye mwaminifu, uliyejaa neema, uliyesema na maisha yangu. Baba wa rehema, Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwenye tabia ya kulituma neno lako, ili kwamba neno lako linitoe katika maangamizi. Jioni ya leo kwa neema yako umenileta mbele ya uso wako kwa damu ya Yesu, na mimi ee Bwana, kwa jina langu, jinsi nilivyo, nimesimama kwa damu ya Yesu mbele ya uso wako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa rehema, Mungu uliye hai, nimezunguka katika mlima huu, kwenye haya maisha, haya mazingira, kwenye uchumi, kwenye haya magonjwa, kwenye hii laana, laana ya familia, nimezunguka kwenye hii laana, kwenye haya magonjwa, kwenye hichi kiwango, kiwango cha maisha, kiwango cha uchumi, kiwango kidogo, kiwango ambacho hakina utoshelevu wa mahitaji yangu. Baba wa rehema, nimezunguka kwa muda mrefu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Kila sababu, kila laana, yenye sababu na ile laana isiyo na sababu iliyofanikiwa kwenye maisha yangu, Baba wa rehema, inawezekana. Umesema na mimi kwa njia ya ndoto, mara kwa mara nimeota ndoto nikionyeshwa vizuizi mbalimbali vyenye sura ya vitu mbalimbali, wanyama mbalimbali, watu wabaya wakinipinga kwenye maisha yangu, ili kwamba nisiendelee na safari ya mafanikio, ili nifike pale ambako moyo wako, mawazo yako yamekusudia kwa ajili yangu niweze kufika. Ee Baba, kwa damu ya Yesu naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Kwa damu ya Yesu naomba toba, naomba rehema. Kwa damu ya Yesu, laana yoyote yenye sababu iliyofanikiwa kwenye maisha yangu, laana ya ukoo, laana ya familia, laana ya dhambi, laana ya uovu, laana ya torati, kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ya agano jipya,
mahali hayo laana kwenye maisha yangu, uwe mlango ulioingiza hiyo laana kwenye maisha yangu. Ninapeleka damu ya Yesu ya agano jipya aliye Pasaka wetu, ninaipeleka damu ya Yesu ya agano jipya kwenye uwe mlango. Kuanzia sasa ninafuta hiyo laana kwenye maisha yangu, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye uchumi. Ninaondoa maisha yangu kwenye laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, jioni ya leo nimesimama mbele ya uso wangu, mbele ya uso wangu. Inawezekana hizo laana zilifanyika zikaambatanishwa na sadaka za pombe, za vinywaji, za fedha, na maneno na viapo vilivyosemwa ya kwamba sitafanikiwa, sitajenga, sitamiliki, sitavuka kiwango fulani cha uchumi. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Baba wa rehema, nimesimama hivi leo mbele ya uso wako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nimeibeba damu ya Yesu, damu ya Yesu ya agano jipya. Nimeibeba damu ya Yesu kama sadaka, kama dhabihu. Nimeibeba damu ya Yesu, damu ya Yesu ya agano jipya. Ninaichanganya na sadaka yangu, na sadaka yangu, na sadaka yangu, na sadaka yangu. Ee Yesu, kwa sadaka hizi, kwa sadaka hizi, kwa sadaka hizi, kwa damu ya Yesu na fedha hii, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa ninatangua kila laana iliyofanikiwa kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wangu. Yale maneno yaliyosemwa yaliyo mabaya yaliyosemwa na yakawa, na hivi leo ninaishi matokeo ya laana ya kushindwa kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninayaondoa hizo laana, naziondoa kwenye maisha yangu. Kushindwa ninakuondoa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho ya shetani, ya shetani iliyovaa sura yoyote, iliyovaa sura yoyote, hali yoyote, iliyokaa mahali popote, ikatumia kitu chochote kunizuia kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninaachilia sadaka hii ya damu ya Yesu na ya fedha. Kuanzia sasa ninaondoa vizuizi vyovyote kwenye njia za mafanikio ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kama uliota ndoto kuna watu na kushambulia, peleka damu ya Yesu kwenye hiyo roho ambayo ilivaa mwili, ilivaa sura ya mtu, ilivaa sura ya mtu. Hata kama hicho kiumbe, hiyo roho ilivaa nyoka, ilivaa mdudu yeyote, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa damu ya Yesu Kristo, ninapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye hicho kikundi, kwenye hilo kundi, kwa hao watu waliokubali roho ya shetani ikae ndani yao, inizuie, inizuie, nisipite, nisifanikiwe, nisikae kwenye viwango ambavyo Mungu amekusudia. Ninapeleka damu ya Yesu, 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 inipe damu ya Yesu, inipe neema, damu ya Yesu, inipe kibali tena, damu ya Yesu, iniinue tena, damu ya Yesu, itubariki tena, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, itupe maisha mapya tena,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kupeleka damu ya Yesu. Endelea kupeleka damu ya Yesu. Iachilie damu ya Yesu. Mwambie Baba kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii. Nikaone roboti, ikafanyike roboti kwenye kazi yako, kwenye kazi yako. Ukaone nafasi, ukaone neema, ukaone upendeleo kwenye biashara, ukaone neema, uone upendeleo kwenye ndoa yako, uone neema, uone upendeleo kwenye maisha yako, uone neema, uone upendeleo pale ofisini, ukaone neema. Umetafuta kazi kwa muda mrefu, damu ya Yesu Kristo ikakupe neema. Hiyo milango iliyofungwa ikafunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, jioni ya leo nimesimama e Bwana kama kuhani wako, mbele ya uso wako, mbele ya uso wako, machoni pako, kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako. E Mungu wa rehema, ziko roho mbalimbali, zile za shetani zilizowazuia, zinazowapinga wasifike kwenye vile viwango ambavyo e Bwana umekusudia. Baba, hivi leo, Baba, hivi leo ninazilaani hizo roho zote za giza, ninalaani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kila kizuizi kwenye maisha yangu, kila kizuizi kwenye maisha yao, kila kizuizi kwenye maisha yao, kila upinzani kwenye maisha yao, ninaulaani hivi leo, ninaulaani hivi leo huo upinzani, ninaulaani kwenye ndoa yako, ninaulaani kwenye maisha yako, ninaulaani kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye masomo ya watoto wako, ninalaani kila upinzani kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, neema ya kwako, Baba, neema ya kwako ikawainue watoto wako na watumishi wako. Neema yako Bwana iwainue kwenye uchumi. Neema ya kwako ikawape kibali. Neema ya kwako ikawape upendeleo. Neema ya kwako ikawape neema. Neema ya kwako ikawabariki, ikawafanyie nafasi katika maisha yao kwa habari ya uchumi. Baba, neema ya kwako iwafanyie upendeleo katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai. Hebu naomba simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, weka mikono yako miwili hapo kifuani, mwamini Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ndivyo nilivyomwambia e Bwana Aruni ya kwamba Bwana awabarikie mkutano na watumishi wako. Bwana Yesu, hao ni watoto wako na watumishi wako. Umenipa hii neema e Bwana kwa wakati huu na saa hii. Nyumbani mwako mna watumishi wengi na una watoto wengi na una watendakazi wengi. Baba, katika zamu hii e Mungu wa rehema, umenipa kibali kwa sekunde chache hizi e Bwana, umenisimamisha mbele ya uso wa mtoto wako wa kike na wa kiume aliyesimama mbele ya madhabahu yako. Baba wa rehema, Mungu aliye hai, ninaomba toba kwa ajili ya wanawake na kwa ajili ya wanaume. Ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja ambaye e Mungu wa rehema, ukichunguza mbele ya maisha yake e Mungu, kuna sababu ya kuto kumpa hiyo hatua ambayo e Bwana anayotamani kwenye maisha yake. Baba, mimi niliye kuhani wako nimeibeba damu ya Yesu ya agano jipya na sadaka hii ya fedha, Baba, ninainua kwako e Bwana, kama vile Mungu watoto wako hawa walivyozinua sadaka zao Baba mbele ya uso wako, nami nawainua kwako tena e Bwana, ninainua maisha yao kwako tena, nainua biashara zao tena, nainua kazi zao tena, nainua tena vilivyokufa Baba kwenye maisha yao, ninainua tena vilivyoanguka Baba kwenye maisha yao,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu mpenzi na kuomba e Bwana, baba yangu mpenzi na kusie Bwana, kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya watoto wako hawa wanaopita mahali pagumu baba kwenye ndoa zao, wanapita mahali pagumu baba kwenye uchumi wao, wanatamani kuolewa, wanatamani kuoa, wanatamani kupata kazi, wanatamani ajira, wanatamani kujenga, wanatamani e Bwana baba viwango vingine vya hatua vya kimaisha. Baba wa rehema, ninawainua kwako Mungu wa rehema, naomba kawakumbuke e Bwana, naomba wakumbuke e Bwana, naomba wakumbuke e Bwana, Mungu uliyefanya Rehoboti machoni pa Isaka. Baba naomba katika jina la Yesu, kwa sadaka hii, kwa sadaka za na sadaka hizi na maombi na dua, baba naomba kawafanyie baba kicheko kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, kwenye maisha yao baba, kwenye maisha yao baba, kwenye maisha yao baba, kwenye maisha yao baba, kwenye maisha yao. Kumbuka ndoa zao, kumbuka hatua zao, kumbuka familia zao, kumbuka waume zao, kumbuka wake zao, kumbuka jamaa zao, marafiki zao, kumbuka watoto walioko mbali, waliopo karibu, baba wakumbuke zaidi sana e Bwana. Baba kumbuka usharika huu na viongozi wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba nimewainua kwako na wamekuja kwako e Bwana kwa njia sadaka zao. Mungu naomba wakubali, naomba watetee, naomba kawafungulie milango katikati ya maisha yao, wakaone neema za Rehoboti katika maisha yao, katika jina lako Mungu Baba, Mwana Roho Mtakatifu, amen. Pigia Yesu makofi. Karibuni watumishi wa Mungu, karibuni kwa ajili ya uimbaji. Atakupa sadaka. Somo ile alilotupa siku ya leo. Kama hujafahamu, hii ndio Alhamisi ya mwisho ya maombi na maombezi kwa mwaka 2020. Kwa hiyo nafasi hii uliyoipata kuweza kuja mbele za Mungu na kwa hili somo alilofundisha mwalimu, kumbuka Mungu amekutayarishia kitu katika mwaka 2021. Mwaka 2021 kuna kitu Mungu amekutayarishia. Hebu mshukuru Mwana Mungu kwa makofi mengi na kumshangilia. Neema yake haikomi kila siku. Nimesema hivyo kwa sababu Alhamisi ijayo ni siku ya usiku mtulivu wa Christmas, tarehe 24. Alafu Alhamisi inayofuatia ni baada ya mwisho wa mwaka, tarehe 31. Tutaingia Januari tutakapokutana tena kwa maombi na maombezi.
Kwa hiyo hiki ulichokipata leo, mwambie Mungu. Ukitoka hapa usiache, mwambie Mungu, nivushe nacho mwaka 2020. Nikiingia 21 ninakimbia. Amen. Kuna lengo Mungu amekuwekea. Kuna njozi yako ambayo Mungu ameiweka. Umezunguka katika mlima huu muda mrefu sana. Neno la leo limekuja kukufungua kwamba unapoingia mwaka 21 kiwe kitu kitofauti. Ili uwe na ushuhuda. Neno nasema wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno lao la ushuhuda. Uwe na neno la ushuhuda unapovuka 2020 kuingia 21. Usiwe tena yule yule ambaye kila siku analalamika na kupiga mayowe na kuwa na uchungu. Kifunguke kile ambacho kimekufunga. Ili watu wajue kwamba Mungu unayemtumikia anaweza. Usiwe tu unaimba anaweza, anaweza, lakini bado uko pale pale. Chukua hatua. Mwambie Mungu, hapa sitakaa. Hapa sitakaa. Isaka alipochimba kisima cha kwanza, wale wakaja wakakifukia. Akachimba cha pili, wakakifukia. Akasema hata kuna kitu ambacho Mungu ameniweka. Paka alipochimba kile cha mwisho, maji yakatoka. Akasema sasa najua Bwana umenifanyia nafasi. Angesita kwenye cha kwanza, angesita kile cha pili, angesita kwenye cha tatu, asingefika mahali. Lakini alipofanya kile kingine, ule moyo kwamba Bwana anaweza, hakuniacha hapa bure, hakuniambia nipande kwenye vumbi bure, kilimfungua Isaka. Mungu akakufungue na wewe. Siku hii iwe katika, iwe kumbukumbu kwako katika mambo ambayo yatakwenda kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Ninasukuma kusema nayo kwa sababu ndani mwangu kinadhihirika, kuna kitu kitafanyika na ushuhuda tutausikia. Mungu huwa anasema ninapolituma neno langu halitanirudia bure, bali nitatenda kila nililolituma kufanya. Amini hilo mtu wa Mungu, na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tuombe sadaka. Tusimame tuombe sadaka. Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, Mungu uliyejidhihirisha hapa kanisa kuwa Azania Front, Mungu ambaye umesema nasi siku ya leo, Mungu ambaye umetuleta sisi mahali hapa ili mioyo yetu ikabubujike na furaha kwa lile ambalo Bwana umetufanyia, tunakuja mbele zako Bwana kwa mioyo ya shukrani. Sadaka hii Bwana si fedha tu, bali ni mioyo yetu ambayo tunaileta mbele yako e Mungu, kwa sababu wewe umesema huwa unafurahishwa na mioyo iliyopondeka. Na mioyo yetu e Mungu, baada ya machungu na kuhangaika sana, leo umeiburudisha kwa neno lako la uzima e Mungu. Na ndio maana tunakuja mbele zako na sadaka hizi za shukrani, kwa sababu mioyo yetu e Bwana umeikusa kwa neno lako la uzima. Wewe uliye mwema na wema wako haukomi. Wewe uliye mwema ambaye hutenda makuu kuliko yale tuyawazayo au tuyanenayo e Mungu au tuyaombayo. Wewe ni Mungu pekee kabisa ambaye hutenda mambo ya ajabu. Sante Mungu kwa neema hii. Sante kwa uwepo wako mahali hapa. Tunakusihi e Bwana, ukapokee sadaka hizi zitokazo mikononi mwa watoto wako, pamoja na mioyo yao na nia zao e Mungu. Vikafanyike dhabihu ya kupendeza machoni pako. Nawe Bwana ukatende sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu ndani mwako wewe ndipo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Bila wewe sisi hatuwezi kufanya lolote. Baba, katika siku hii ya mwisho ya kipindi hiki cha maombi na maombezi hapa kanisa kuu Azania Front, kumbuka hili ya Bwana ambalo umeagana nasi siku ya leo. Kumbuka hii hali ambayo umeweka ndani mwetu. Kumbuka hii tamaa ya kuona ukuu wako kifanyika ndani yetu Bwana. Kumbuka hii hamu Bwana ambayo umeiweka ndani mwetu, kuona yale ambayo yalikuwa yamefungwa sasa yamefunguliwa, ikadhihirike kwetu Bwana kwamba wewe Bwana umetenda.
Sante Mungu kwa wema huu. Sante kwa upendo wako. Tunasema tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunaomba haya katika jina la Yesu. Amen. Basi wakati tunajipanga kwenda kujipanga kwa ajili ya sikukuu ya Christmas, ningependa kuwatakia Christmas njema na heri ya mwaka mpya. Najua tutaonana mwaka 2021 ile Alhamisi ya kwanza kabisa, tena na shuhuda ambazo Mungu amekufanyia. Zile njia ambazo Mungu atakuonyesha atafungua kwako. Mungu wetu ni mwema, tena ni mwema sana. Hallelujah. Basi Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana ainulie uso wake na kuwapa amani katika jina la Yesu. Enendeni kwa amani ya Bwana na Mungu aendelee kuwatunza. Praise team atatutoa kwa wimbo. Ukitaka kucheza hapa siku ya leo kwa sababu ndio siku ya mwisho, karibu sana. Nafasi bado ipo. Sikufukuzi nyumbani kwa Bwana. Amen. Naomba kidogo. Naomba samahani kidogo. Naomba nimshukuru sana Mwalimu Israel Mari kwa neno lake alilotufundisha siku ya leo. Nafikiri tutazungumza naye kwa sababu naona kunahitaji kipindi. Tunahitaji kipindi naye. Kwa hiyo tutazungumza kupata ratiba ili tuweze kuweka vizuri. Tuwe na kipindi cha seminar za katikati ya juma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu na kupa wewe. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima Bye.